siku ya leo na pia kwa kufurahia kwa sawa. Aya, simameni tena. Utarudishiwa pesa yako Desemba. Na nimeona mali imetoka. So nikiita mali umetoka, mnasimama. Tuliwaita hapa siku ya leo kuwatia moyo. Kusema kwamba tunajali maisha ya kina mama. Maana ukibadilisha maisha ya mama, umebadilisha maisha ya jamii. Kwa hivyo kina mama, nataka tufanye biashara. Na tufanye bidii. Na tujue kwamba jamii inatuangalia, watoto wanatuangalia, inchi inatuangalia. Mimi niko hapa tayari kuwasaidia kwa mambo ya women economic empowerment. Kwa sababu kina mama, hii mambo ya table banking, ukichukua pesa mpaka uende ufanye biashara. Kwa table banking, najua hatuna board yetu hapa, lakini huwa tunasema kwamba table banking ni kama hii mikono ya mkono wako. Unaona? Hivi dole ni tofauti, si ni kweli? Tunasema kwamba hii kidole ya kwanza ni saving. Kufanya nini? Kusave. Ya pili tunasema ni kufanya nini? Kuomba ama kukopa. Na hii ya tatu ni kufanya nini? Kufanya biashara. Tunaelewana? Hii ya nne ni kufanya nini? Kurudisha.